Leo siku ndani ya Madi TV. Sorry. Farid. Yep. Mambo. Sasa Jessica, sorry nilikuwa nimepitia watu lakini sikukua sana mpenzi wangu. Yaani mambo bado ni magumu sana kiasi kwamba hata sielewi nifanyaje. Mimi naomba tuongozane baba. Hapana Farid. Mimi naona ingekuwa nzuri ukabaki hapa kwa sababu katika muda wote ambao nimekuwa nasikia muona baba wala mama. Okay? Sawa basi. Sawa. Mara ujambo. Sio muda mrefu kashatolewa, kashatoka. Afande, ebu angalia vizuri. Mwanangu anaitwa Karina Majid Gumbo. Uhuru na Garama Zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.